hiyo ilikuwa imepangwa na Mungu. Eh? Hata nikaambia wa Kenya msoee sauti ya rai. Sikujua nitarudi hapa nimwambie msoee sauti ya William Samoei Ruto. Naona mambo ya Mungu. Mungu mnapanga yenu na yeye anapanga ya? Sisi tulienda kudala kujua tumeshika. Kumbe sisi tunafanya siasa ambayo haina ujuzi. Eh? Ukiona watu wakimpigia makofi, ukijua watu wale wale wale. Wanasema sisi tuko na wa? Eh? Na yule Samoei Ruto alikuwa na skills, political skills and political smartness, ndio? Aka wazungu wanasema outsmarting. Akatuwa utisuma. Lakini sisa hapa kwetu Western. Sasa, kama mwanga range likuwa mtu wa kanisa, sindiyo? Wakati mama alipotea. Mwanga range likuwa naishi kama mimi, sindiyo? Siange likufa na mtu mwingine kwa hii nyuma. Lakini ya likuwa mtu wa? Sasa hawa toto yake, wangeni ingia wana hasherewa atawa wana mutuimu. Hatiba hachukura wasamu wana hasherewa ingia mutuimu. Katatoka watu. Ama tuseme, sasa mimi nikipotea. Izo fuu najua. Niko tunaha mutuimu. Uwe niyo baba ya? Sasa sisi baba yetu ni William Samoei Ruto. Hakuna jakubati ya mechukua mama na ba? Na ni lazima tumukuba? Alafu hindi ya Kenya inaendelea, inakuwa peaceful. Na pia kama jamii ya Waluya, Ruto pia alitembea na Walu. Yuko na Msalia huko, yuko na Moses Wetangula, yuko na Namwamba. Wote ni Walu. Kwa hiyo sisi takubali, kwa ajili hiyo ilikuwa matakwa ya Mwenyezi Mungu. Kwa ajili kiti ya president mpaka yeye aseme ye. Ya, ni upate hii akili uwe na smartness ya kwa smart watu wengine. Lazima tukubali na mnajua na nchi yetu hiyo na peace, tuendelee mbele. Bas, hata sisi upande wa wafanyakazi tumekutisha, tumempa congratulation. Tunamwambia aendelee. Labda atasaidia wafanyakazi zaidi kuliko vile tulivyokuwa tunafikiria.